Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma, kipaji changu, mtaji wangu. Mimi ni mshiriki namba 2. Nimesimama mbele yenu kuwasilisha mada inayosema kipaji changu, mtaji wangu. Kwanza tujue maana ya kipaji. Kipaji ni uwezo wa asili ambao mtu amepewa na Mungu, na uwezo huo wa asili unamfanya mtu afanye kitu kwa ufanisi na kipekee zaidi ya wengine. Unaweza ukajiuliza kwa nini kipaji kiwe mtaji? Watu wengi wanadhani mtaji ni pesa au vitu vingi vyenye thamani, lakini kiukweli mtaji ni kitu chochote ambacho kinaweza kukutoa chini na kukupeleka juu. Hello? Kuna watu wengi wametumia vipaji vyao kama mitaji yao. Kuna vipaji vingi sana: kuimba, kuigiza, kuchora, sarakasi, kuongea mbele za watu, vyote ni vipaji. Kwa mfano, ninaweza nikamzungumzia mchezaji wa mpira, ni raia wa Senegal, Sadio Mane. Watu wengi wanamjua. Kwa wasiomjua, Sadio Mane ni kijana ambaye alikulia katika mazingira magumu sana. Ilifikia hatua alikuwa anaenda kufanya mazoezi hajavaa viatu, yaani anacheza mpira hajavaa viatu. Lakini kwa kuwa yeye aliamini katika kipaji chake, aliamini kwamba anaweza, hakukata tamaa. Ilifikia hatua akiwa na miaka 15 alihama kabisa kwao, akaenda sehemu nyingine ili kupambana na kipaji chake. Tunajifunza nini kupitia Sadio Mane? Kwamba kipaji hakifanikiwi kwa kukaa, ila kwa kuchukua hatua na kukifanya. Sijui tunaelewana? Kwa sasa hivi Sadio Mane anajulikana kwa kombe la dunia, anajulikana kwa Senegal, sasa hivi yuko Saudi Arabia katika Al Nassr, lakini alicheza ligi kubwa, ligi za Ulaya, alichezea Liverpool. Na watu wengi mnamfahamu. Kupitia kipaji chake amejiinua yeye kimaisha, ameinua hata familia yake. Unaweza kujiuliza ni kwa namna gani unaweza ukafanya kipaji chako kiwe mtaji wako? Cha kwanza, tambua kipaji chako. Hakuna mtu asiyekuwa na kipaji. Angalia kitu gani unapenda kufanya. Kitu gani ukikifanya unajisikia amani, unafurahia kabisa. Iko ndo kipaji chako. Cha pili, ukishagundua kipaji chako, kioneshe. Kioneshe mbele za watu. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Kama unacheza, cheza. Kama ni mtu wa sarakasi, fanya sarakasi. Tumia majukwaa mbalimbali. Kuna vyombo vya habari, kuna mitandao ya kijamii. Sehemu kama hizi tumekusanyika, unaonyesha kipaji chako. Cha pili, kikuze. Cha tatu, naamini kikuze. Kuza kipaji chako. Ukikuza kipaji chako, tumia mitandao mbalimbali kujifunza. Tumia watu wako na waliofanikiwa kupitia iko kipaji. Kwa kumalizia, ningependa kusema kwamba kipaji ni kama mbegu. Ili mbegu imee, inatakiwa ipaliliwe, itunzwe, ikiwezekana imwagiliwe dawa ili ikue na kuzaa matunda. Hivyo kipaji hakitofanikiwa, hakitokuwa mtaji wako kama usipokiinua na kukitekeleza na kukifanyia kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.